ni hapa Luanda. So hapa Luanda, governor ameweza kupendekeza na ameweza kukubaliana na serikali kuu ya kwamba tuweke hapa Luanda a county aggregation and industrial park. Iweze kubalisha sasa mtazamo mkubwa sana. Tuwe na municipality, tuwe na county aggregation industrial park, basi maisha ya sehemu yetu hii ya Luanda itaweza kuinuka kwa manufaa ya hawa watoto na kwa manufaa ya maisha yetu ya baadaye. Hii si mnataka hii sehemu ya Luanda iwe industrial? Basi mipango hiyo iko mbele sana na itawafaidi nyinyi na sisi sote wa county yetu ya hapa Vihiga. So nikimalizia tena, tuko hapa na Kenya Power and Lighting Company na wamekuja kwa wingi sana, asanteni. Governor ameweka mpangilio, tuko na juhudi ya serikali kuu, serikali yetu ya county na Kenya Power ya kuongeza uwezo wa kusambaza stima katika sehemu yetu hii ya Luanda kupitia amo kitokea kule Maseno. So huo mpango huko kwa kiwango cha juu, ni mpango ambao umepiga hatua ya kasi sana, na hivi karibuni tena governor ataongoza wageni wenzake ili maneno ya stima ya hapa Luanda kukosea watu ambao wanafanya biashara na ambao wanaitumia katika manyumba na boma zao, iwe ile kitu ambayo sasa tutaweza kutatua kwa njia ya kudumu. So nataka niwahakikishieni ya kwamba mipango ya kuongeza nguvu ili tusiwe na stima kupotea ama stima kutembea polepole hapa Luanda, governor anaenda kumaliza, na hivi karibuni mipango ya kuupgrade uwezo na kwa nguvu ya stima inaenda kufanyika ili mambo ya matatizo ya stima tuisahau na tuendelee mbele bila kuwa na matatizo ya changamoto za stima. So msio na wasiwasi, mambo hiyo tutashughulikia. So nataka niwahakikishieni ya kwamba serikali ya county yetu ya Vihiga, tutazidi kusikiza washikadau wetu, tutazidi kuweka mawazo kwa mipangilio ile ambayo itagusa maisha ya watu wetu, na nauliza ya kwamba muweke